Sabri Zamil Al-Mindri. Najua mambo ya jihad, nafasi ya jihad na ubora wa jihad uliozungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio amali pekee ambayo Mtume alayhi salatu wasallam alisema alitamani kwa fadhila za jihadi na mujahidin ashiriki jihadi au wawe kisha afufuliwe tena papo hapo, au wawe tena kisha afufuliwe tena papo hapo, au wawe tena mara tatu afu kwenye jihadi. Ametamani hivyo. Kwa nini? Kwa yale yaliyowekwa na Allah kwa al-mujahid. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, sidhani kama wamekufa, wako hai mbele Mola wao wanaruzukiwa. Mujahid aliyewawa fi sabilillah ni mtu pekee ambaye haulizwi maswali kaburini. Sote tutaulizwa maswali matatu na malaika Munkara wa Nakir, lakini mujahid fi sabilillah naam haulizwi maswali. Kwa nini? Rasul alayhi salatu wasalam alisema kafa bibariqati as-sayfi ala ra'sihi fitna, kafa bibariqati as-sayfi ala ra'sihi fitna. Ule mng'ao wa hatari ya upanga uliong'aa juu ya kichwa chake umetosha kwake yeye kuwa ni mtihani. Kwa hiyo ataepushwa na mitihani ya Munkara wa Nakir. Naam, mujahid fi sabilillah atafufuliwa siku ya kiyama, anamwaga damu, zile sehemu alizokitwa na mkuki, alizokatwa na panga, alizoingiwa na risasi, ile nyama iliyotoka damu baada ya kushambuliwa na bomu. Mujahid fi sabilillah atafufuliwa, damu zake zachuruzika kama kawaida. Launuhu launu dam wa rihuhu rihul misk. Naam, rangi yake ni rangi ya damu, harufu yake ni harufu ya misk. Mtume anasema alayhi salatu wasallam, na yeye huyo atapewa watu 70 katika familia yake walioandikiwa kuingia motoni, awaombee kwa Allah awatoe kwenye jahannam waelekee peponi. Watu 70. Baadhi ya ilmu wanasema 70 haikusudiwi kwa bidhabt, yani ile idadi bidhabt kwamba ndio hii 70. La, baadhi ya ilmu wanasema hii ni kuonesha kwamba ni wengi, sio 70 kwa maana ya namba. Wale wanaweza akawa 100 au 200. Baadhi ya wanazuoni wamekwenda huko. Baadhi ya ilmu wakasema 70 namba. Naam, bila shaka hili huonesha juu ya fadhila za almujahidun fi sabilillah. Allah amenunua roho zao na atawalipa pepo. Inna Allah ashtara min almu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'an. Kwa ukubwa wa jihad, vitabu vyote vitatu vimezungumza ahadi ya Allah kwa wale ambao watapambania dini yake. Taurati imezungumza hilo, Injili imezungumza hilo, kadhalika Qur'ani iliyoshuka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Na vimetajwa vitabu hivi vitatu kwa kuwa ndio mama wa vitabu vyote. Hivi ndivyo vikuu hivi vitatu, na katika hivi vitatu kikuu chao ni Qur'an, kitabullah, Qur'an kalamullah, ghairu makhluq.